Ati nimesikia hiko watu wanalipwa pale wakuja kuchokoza watu hapa. Waamieni shetani ashindwe. Na mimi nilisema kama wewe ni wa mavoko na utumiwe vibaya, ujue tutadili na wewe mundugu. Sisi tunapendana. Hebu nipatieni wiper ya governor. Si Wavinya ni governor ya wiper. Si unamheshimu? Si yeye ndio governor? Kama wewe unakuja hapa na upusi ya kusema umetumwa na Wavinya, shindwa wewe, tutakuona. Endo mwambie yeye ndio governor, tunamheshimu. Na hapa tumeleta chakula, si ndio? Pia yeye akileta watu wa makao, akileta upuzi, waambiwe shetani ashindwe. Hapa ni kupatia watu wa mavoko wakati wa ungumu kama huu, tukiletewa chakula tunaheshimiana, si ndio? Niliwaambia wakati wa siasa ukifika, si mnajua vile tunachezaga? Tutacheza na nyinyi ndio mtaamua, si ndio? Sasa sikizeni hapa, semeni Joho. Semeni Waparanya. Semeni Kalonzo. Semeni governor Wavinya. Wamesema wana chakula yao ambayo wanaendelea na kupanga walete. Na sasa nikasema na mimi na Edi na Commissioner Mishi tunaleta hiyo chakula. Saa hii kuna ingine na kuja hapa 3,600 2 kilos of unga. Kila mtu wako hapa, nimesema ule ataangukia mbaya ataenda nyumbani na unga ngapi? Moja. Hapo tumesikizana? Lakini tukasikizana hii gari imebeba chakula ya watu 2,000. Kwa hivyo kama wewe hauko hapo, na mimi najua wengine hawakuharibikiwa, tuonge ukweli. Lakini njaa ni mingi. Na mimi nikasema vile nimekuja nikaona vile kuko na hiyo chakula ingine imedelay, tutapeana ile iko na ile ule atafikiwa, na yeye anapanga line anapewa moja moja. Mnaheshimu machifu wenu? Mnaheshimu assistant chiefs? Mnaheshimu wazee wa mtaa? Wale watu wote ambao wanashirikiana kwa hiyo kazi na waheshimu. Si mnaheshimu polisi wetu? Tafadhali sitaki nisikie kuna mtu amesukumwa ate kwa sababu nimewaambia mimi ndio nitakuwa mwisho kutoka hapa. Kama hutapata kitu, na hata nataka niharakishe wale wako kazini, si hao wako na kitu? Mimi nataka hao wako hapa ndio wapewe. Si ndio? Tukichelewa wengine waingie wataanza kusema pia waliambiwa wapewe kitu, si ndio? Na unajua binadamu ni ule mmoja hizi tosheka, si ndio? Tafadhali kwa heshima kuu, ningeomba sasa we flag up that food. Alafu tujipange vile mnapewa hiyo chakula. Si ndio? Si mnajua kuna wale wameandikwa? Unajua ukweli unauma saa zingine. Na nimesema kama hujaandikwa hautatoka bila kitu. Sio iko sawa? Tafadhali mimi nimeita sasa waheshimiwa wale mko hapa wa county wa hapa, tukuje to flag this food iende. Na watu waanze kupewa moja kwa moja. Bwana commissioner, just come up here so that we flag of this food. If you don't mind. Eh? Ingieni tu hii haizi vunjika. Nimesema hii si ya Kilifi, kwa kinamishi iko uchawi mingi. Huko watu walienda chini nikaona baba amefanya. So, hii nafasi ndampatia chairman. Ebu niulize, hiyo unga ingine imefika? Kuna unga ilikuwa ifike? Leo nimesema tunapeana chakula sio kazi. Tumesema tukue na programs. Wana wacha hiyo. 6 kilograms every bag. Yes. So it's 3000 pieces. Oh, they are many pieces. 3000 pieces. Ah, the flamingos. Aya, tusikizane. Tusikizane. Sasa, there is very good news. Very good news, by the way. Naambiwa mujafika 3,000. Na hii gari, ngoja, sisa kusema, simwaje tuambiwe nini wamepack. Chairman, tafadhali, elezea wananchi. Hello? Unajua? Yeah. Nasema kwamba, baba anawapenda sana. See, I'd rather, yeah. Baba anawapenda sana. Chakula ambao tumeletea hapa tumeongeza ya 1,000 tena ili ikuwe 3,000.
Hapo sawa masio sawa? Sawa masio sawa? Na tumesikia na MP hapa kwamba kila mtu lazima apate chaku. Hata kama ni kidogo kila mtu hapa. Ile nikirudi nyumbani niambie baba kwamba pelo nilituma watu walipata chakula lakini ile wale walibaki kidogo kidogo turudi na yeye siku nyingine awatembelee si ndio? Kwa sababu kama kuna watu walisimama na chama cha Azimio wakati wa maandamano ilikuwa nyinyi si ndio? Niposa sisi kama wana mrengo wa ODM katika mrengo wa Azimio tunasema kuna watu ambao tunaheshimu kama watu wa Machakos kuanzia juu kuanzia governor wetu pale wa Vinya Ndeti ukuje kwa MPs wetu kama ambao tuko na hapa commissioner mwenyewe si ndio? Na watu wetu wa hapa alafu kuje kwa leader wetu ambaye anaitwa Kalonzo si ndio? Kwa hivyo tutakuwa tukikuja tukipata mattress tutaleta. Tukipata mabati tutaleta. Tukipata bao tutaleta sivyo? Alafu sisi tunaomba serikali na tuambie hata tuwaombe kwa sababu wametu overtax si ndio? Sikizi wana tax mpaka oxygen. Ukipumua hapa wakaribu kuambia kwamba unafaa kulipa shilingi mbili, shilingi tatu kila sekundi. Sindio? Tunawaambia kwamba tumekataa hii maneno ya kuenda alafu uanze kuharibu nyumba za watu kabla uwatengeneze nyumba zingine. Hauwezi sema kwamba ati watu waende waishi kwa mlima unaharibu nyumba yao kwanza na hiyo mlima hujaambia mlima iko wapi. Sivyo? If you must destroy people's a property around riparian land kwanza hiyo mambo ya 30 meters tumekataa turudi kwa ule mrengo wa 8 meters from the riparian si ndio baada ya hiyo atukubali serikali kutoa mtu kwa nyumba yake kabla amjawatengenezea nyumba ya kuenda temporary housing tengenezea hao wapatie 15000 sio 10000 patia hao 15000 kwanza wapate pale pa kuishi ndio ubomoe kama sivyo tutaambia baba atuanzie atupatie firimbi tuanze maandamano mpya sawa sawa ili watu wasifukuzwe kwa nyumba sasa we will show one of the bags just one of the bags don't open it for now just one of the bags yeah. Just bring us one of the bags so that the commissioner kwa wapi niko hapa by the way sasa, hello, bwana commissioner, pale pia baba amenipatia mattresses. Hello, hello, na tena, kuna vitu ambayo amepatia wa mama, nataka mama mbishi wa amie, kwamba ametuletea nini ya wa mama pale pia. Kina mama hoye, muko tayari? Haya mimi pia nashukuru sana na pia nitoe salamu za Wavinya Ndeti mama wa kaunti si ni kweli na mheshimiwa amesema hatuna utesi amesema watu wa Makau na watu wa Wavinya sote tuko sambamba si ni kweli na nimejua wasichana na kina mama wana shida nyingine ile shida ya sodo si mnajua kwa hivyo pia nimebeba hiyo sodo na tumewaletea hiyo sodo sawa sawa mama Pasaris pia wa kaunti ya Nairobi amewasalimia pia yeye pia ni mmoja ambaye tumeshirikiana kuleta mambo ya sodo kuletea kina mama wetu na wale wasichana wetu wasiweze kuteseka na kukosa kwenda shule asanteni sana haya naambiwa mattress is only for 70 people Padi kwapi? Sasa wale ambao wameteseka sana kwa mattress watajua but we'll keep on bringing more and more and more. Na najua Makao pia kila siku tunashirikiana anatafuta nyingi zaidi. Sawa sawa. Lakini mtafanya vizuri. Nimewasifu sana mko na heshima sana watu wa Mavoko. Mheshimiwa Makao watu wako wako na heshima kubwa sana. Watu, tunajua na wapenda sana. Wacha hii unasema sema hiyo iko na nini na nini? Okay, sasa, unajua that's what I was saying. We have a way we do things, eh? Tutapatia, simunajua vile munapeangwa? Tupatie commissioner na timu yake, hii ni ya kuflag off tu. Simunaelewa? Hii mzigo imeva, ni ya mtu moja hiyo. Hiyo ni ya mtu moja. Inua, Nasra. Hiyo ni ya mtu moja. Hiyo ni ya mtu moja.
na hizi naambiwa hizi ni 3000. Kwa hivyo mtapata na tutafunga pale. Is that okay? Yeah. Alafu nakubaliana tuanze kupatia wa mama wazee. Yeah. Tunakubaliana hiyo? Yeah. Haya. Akopi, commissioner akopi. This is Wazemba. Oh, it is here. Yeah, no, you hand it over. You hand it over to him. Akapia mimi nishike na nikamuzito. Yes. Is that okay? Ah, yeah. So now, say it is officially launched. I think this officially launched. Tumeshukuru sana, tuko pamoja, Mungu wa Mungu wabariki, na tupendane kama jamii moja. Asanteni sana. Okay, so commissioner na timu yako, mupewe, muonyeshwe mahali itamwagwa, ndio watu waanze kuwekewa. Kwa hivyo, oh, hebu leta hiyo moja, leta hii moja. Leta hii moja, bwana hii ni sambo ngoja. Huyu madhe mzee, madam. Shika hiyo. Wacha tuanzie hapo. Tuanze hapo. Sawa. Tuko sawa sasa. So, our security team, our policemen, I think, commissioner, si upeane direction. Kuja upeane direction sasa. Kuja upeane direction, how we are going to do it. Bwana DCC, wacha DCC atupatie direction. Yeah. Sawa. Wacha tupewe direction sasa. Haya basi wananchi, baada ya kupokea hizo chakula, vile mheshimiwa mbunge amesema, iko unga ambayo inaingia, ambayo ni ya kila mtu. Si divo hivo. Na mnajua ile taratibu tulifanya last time. Kila mtu ambaye yako ndani ya compound atatoka na unga yake pale kwa gate. Kwa hivyo, kwa hizo vitu ambazo ziko pale kwa ile loli, ni za wale ambao ni wahanga wa kuadhiriwa na mafuriko. Kwa hivyo, hiyo gari nasikia iko hapo kwa kona inaingia, tuwe watulifu. Na hiyo mambo itaenda vizuri vile mheshimiwa wetu ametupagia. Asanteni. Aya, thank you. So, utafungia, bwana kapita tufungie na maombi sasa na uombe hiyo chakula. Na misi ukuja hapa utuombe ya Kiislamu. Ameenda? Aya, sawa, njoo hapa utuombe hiyo isi. Ubariki hiyo chakula, ifanya kazi mzuri kwa watu. Baba tunakushukuru kwa sababu ya mkutano wenye amani ambao umetupa. Na hivyo sasa ni kwa ajili ya chakula ambacho kimetolewa. Waliotoa baba uwabariki. Na hivyo tunapokipokea tunakitakazisha kwako ili baba tunapokitumia kikawe cha msaada katika miili ya wananchi hawa. Baba tunaomba ubariki Mavoko, bariki mheshimiwa wetu, bariki Machakos na bariki Kenya. Tunakuinua kwa jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Amen. Bas, DJ achilia ngoma, watu hata kama wako na njaa wacheze sasa. Tukijipanga, si ndio? Tukijipanga, akina mama kwanza pale. Nimesema mimi ndio ndakuwa mwisho kutoka hapa leo. Utakumpatia? Wacha nipatie huyu jamaa. Haya mpe, patia mzee. Si umesema unapatia mzee? Haya mpatie tuone. Haya. Aya, sikiza, tumepata watu wengine pia. Superior Homes wametupatia 500 bells. Kwa hivyo sinakuja hapa pia. Nimesema kila mtu hapa ataenda nyumbani na unga. Is that okay? Kwa hivyo wewe kuwa mtulivu. Bolo usisukumane, tukue. Pale tumesema na security tutafunga. Ndio tumalize hii kitu haraka haraka. Mukifanya haraka tunamaliza haraka. Mukikaa hapa watu wa kazini wa IPZ wajae hapa, shaurieni. Sawa? Aya, thank you very much DJ. Tuachilie.
tuendele. Haya, mambo nitaorganize sasa. Asante. Organize. Asante sana mheshimiwa commissioner. Wapi kelele ya mheshimiwa Patrick Makao Kingola? Mheshimiwa tunataka kukushukuru kwa kuletea wageni ambao wamekuwa kwa baraka kwetu. Sasa kwa ruhusa ya DC ambaye ndiye asimamia security hapa na OCS, naomba sasa tukue na utaratibu, si ndio? Hawa watu wote wako hapa, twende namna hii, tupange laini pande ile, sio? Ama mnataka namna gani? Wapi rais? Mr. Taura. Haya, dereva wa lori, naomba dereva wa lori sasa ndio twende kwa